kwa maji ya chumvi. Ilikuwa kama ndoto kwangu, tafadhali munipatie wie radhi. Ilikuwa kama ndoto kwangu, kama baba alifanya msichana anaitwa Sophia kutoka huko ngambo, akakuja kutafuta Kimbikimbi Kenya, akanipeleka kwa ofisi ya governor. Mungu abariki baba Raila Molo Dinga, na Mungu ambariki mama Ida kwa kumuadvise watafute Kimbikimbi. Ya pili, kuna vitu nilidiscuss na ofisi ya governor, na ni manufaa kwa hii bunge, na ni ya manufaa kwa wanabunge wa Jacaranda. Sijaanza. Mara mingi watu wengi wametuchukua kama waasi, wengine wametuchukua kama wakora, wengine wametuchukua kama majangili. Lakini pale mimi nilienda kama comedian, entertainer. Na Mungu alifanya bunge ya Jacaranda imeinuka kiwango ingine. Hata wakati nilikuwa naogelea ndani ya maji, nilikuwa naoga na dhambi ya watu wa Jacaranda wote. Hakuna mtu atasikwa tena. Dhambi ilibaki Indian Ocean. Ya pili, nikiingia kwa mada. Ya pili, nataka kufanya kitu kwa clear hapa. Mimi nilikuwa invited kwa event. Cassypool pia nilikuwa invited kwa event. Pale watu wamesoma. We nyamaza, oda manadi. Watu wamesoma hapo. Hawezi kataa kusalamia mtu. Hakuna, lazima nieleze. Ama niaje. Wacha kunitishia bwana. Hakuna oda bwana. Hakuna oda bwana. Aongee bwana. Waongee hakuna. Hautatuweka na dictatorship bwana. Bwana oda. Sasa hiyo unaongea na sipu. Unaongea na nani? Baba. Bwana oda. Hautaongea kwa kifua. Ameniambia kwa kifua ndugu. Ameniambia nilikuwa na sipu. Nilikuwa nafanya. Hautaongea kwa kifua. Yeye ndiye ameniambia. Hautaongea kwa kifua. Nilikuwa nafanya nini? Hautaongea kwa kifua. Kama umepata mtu wapo, utakata mtu. Hautaongea kwa kifua. Wewe unafanya nini? Yako nyakutisha ya mkuu. Wote nyakutisha ile mguu. Oda oda oda. Oda. Yake. Oda. Oda kwa kifua. Oda. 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 Oda huko ni chagua. Oda. Oda. Unalale gado kidogo na mimi wewe. Lenga lenga. Order members. Hoja bwana. Kerere itakusaidia ndugu yangu. Tulia, tuende. Tulia. Tulieni kwanza. Endelea na heshima hapa hapo. Tulieni. Order members. Order members. Safari lazima order, order bwana. Wanaacha kelele. Acha kelele. Wabunge oi. Wabunge tibibi. Si walikuwa kichungu. Acha kelele. Kule amegawika kwa kitu mara tatu. Acha bwana. Hautaongea hapa. Order. Tulia. Tulieni. Paul, I'm not even. I don't know.